Shechagan, mimi nadhani haina haja ya kuendelea kupoteza wakati hapa, kwa sababu naona tumeingia kwenye zizi la punda na hali ya kuwa sisi ni ng'ombe. Mimi nadhani tungeendelea kwenda kumtafuta ndio. Sawa. Lakini hapo hapo naomba nimpe kisa kidogo. Ah. Twende shambani. Halo. Hey, baba, kwema? Maraba mwanangu. Sawa sawa. Kia. Leo nimekutana na mmoja wa wale watu walionifanyia uhalifu. Lakini cha ajabu wa kuonyesha reaction yoyote. Mimi niliogopa mpaka nikakimbia. Lakini baada ya muda nilikutana naye tena. Ameonekana kama ni mtu mwema kwangu tu. Na kikubwa zaidi amesema yuko tayari kunisaidia. Sasa kwa kuwa mimi sioni msaada wote juu ya hili, nikaona ni sawa tu. Mume wangu, unaweza vipi kumwamini mtu ambaye anakufanyia ubaya? Mimi naamini adui atabaki kuwa adui tu. Mimi ninachokiona hapo, kuna jambo lingine zito anataka kukufanyia. Ndio maana anataka kuweka ukaribu na wewe. Sasa nisikilize. Mimi ninachokushauri, bora tuende ukamshtaki polisi. Maina mke wangu. Najua ni kweli adui huwa anabaki adui. Lakini kumbuka sisi wanadamu ni roho tu. Ndio mwingine roho inaweza ikae imebadilika na akawa mtu mwema. Kwa hiyo mimi naona nimsikilize. Na kwa kuwa mimi sina msaada wote juu ya hili, nimeona ni sawa tu. Ah, mwanangu, unajua mimi sio kazi yangu baba yangu. Nafanya tu kwa dhiki nilokuwa nayo. Utakachonikadiria mwanangu basi hiyo ndio riziki yangu ya Rabbi. Nakuomba mwanangu, eh? Sawa sawa, nitashukuru mwanangu. Bodaboda mwanangu, si mwenyewe sasa hivi imeanza tu sasa hivi inazima chaji haina. Sasa naweza nikachukua bodaboda nikifika njiani simu ikazima mwanangu, itakuwaje sasa? Sawa mwanangu, basi natoka sasa hivi babangu. Haya sawa. Acha nisaidie kadi anaponisaidia nione mwisho wake. Sioni haja ya kwenda kumshtaki polisi. Hiyo haijakaa sawa mume wangu. Mimi mshauri wangu utabaki pale pale. Nenda ukamshtaki polisi. Hili likija kutokea hata kubwa, tujue tunalisolve vipi. Lakini ukisema wako karibu naye, ufuate vile yeye anavyotaka. Yakija kutokea makubwa, utanikumbuka. Basa, naona umeyang'ania sana polisi. Ni kweli unanipenda mke wangu. Mimi ngoja nifuate ushauri wako. Niende nikamshtaki polisi. Pengine labda atawataja na wenzake wote. Nikajua wote walionifanyia uhalifu, alafu sheria ikafuata mkondo wake. Acha nikusikilize mke wangu. Ya, fanya hivyo mama wangu. Hey mama. Ah, habari mwanangu? Salama, karibu. Mimi nakwenda Sanene.
Lakini kabla tujafika Sanene kuna geti jeusi hapa mwanzo hapa kabla kichuo kikuu hatujafika. Mimi ndo naenda hapo mwanangu. Ah, unaenda hapo Sanene? Eh. Ah, nauli huko shilingi 2000 mama. Haina shida, lakini sasa kuna mtu atanipokea hapo ninapokuambia hapo kwenye geti jeusi. Huyo ndo mwenye nauli yangu mwanangu. Ah, basi twende njoo kae hapa. Mama, pole sana kwa kuumwa. Na najua unaumwa. Lakini anyway, tuachane nayo. Ila leo kidogo mama, nina jambo nataka tuongee. Yaani leo nataka nikuweke kikaangoni. Eh, na ulivyokuwa samaki peke yako wala ungui mkia mamangu. Na kukaanga vizuri na kupindua na kuweka sawa. Unakolea futa yani safi kabisa, ni unakuwa tayari kwa kukaa sawa kwa mgeni. Kwa hiyo mama yangu, nimekusaidia lakini una wema wangu unaniponza. Hii kama Firuzi. Wema wangu unaniponza ndo mimi. Yaani naona kabisa machungu yananirudia mwenyewe katika wema wangu. Hususani huyu mwanao chumvi nyingi. Anaingia kwenye imaya yangu, anaingia kwenye empire ama empire yangu ya kifalme. Ananiingilia mwanao katika upande wa mdogo wangu. Unajua kuja kwako wewe hapa ndo kumeleta sababu zote hizo, kumeleta machimbuko yote, chumvi nyingi na mdogo wangu kuanzisha mahusiano tena wakati wa Ramadhani. Mnyama ndugu yangu pamoja, kweli eh? Sasa mama, leo nataka nikuseme mimi mzalamu. Sawa, na sifa ya mzalamu kusema mtu na kumsema mtu, si hatuwezi kumsema hivi hivi paka tulete na Kigoma, kwa sababu nataka tuhakikisha kama ajalia basi hata amekufa au yuko maututi katika vitu hivyo. Yaani hapa kilia ni mgumu mgumu, lakini wale line line kuna ni kufa au kuwa mgonjwa maututi, na lazima tukodi kitaumbeta, tukodi nani Kigoma. Sawa, mimi mama nakukodia wale watu wa mashamsham, yaani nakukodia timu nzima ya Dida. Sawa, akipo Juma Okole na Idrisa Kita. Sawa, nawaleta hapa. Ama ukitaka hivyo ondoka mwenyewe. Yaani namaanisha hapa ungoke. Sawa mamangu. Vyakula vyangu vinaisha tu hapa, eh? Mimi viatu vinaisha kupiga misele kwenda kukunulia ile dawa. Jamani, lakini huruma hakuna. Kwa hiyo mamangu hapa mimi na wewe basi. Sasa mama, ungejaribu labda ukae nyuma hapa, maana hakuna mtu sasa kwenye city huko. Kita nyuma huko kae. Nenda kwenu. Maana hapa unanchanganya. Nalipa umeme. Nalipa maji. Sawa? Kulala wewe kwako nalipa. Kile kitanda unachokiona pale nalipia, ni kama hospitali. Si umenielewa? Bado fadhila yangu ya moyoni hadi Yanga hii.
Yanga na ilipia unavuta upepo mzuri kwa sababu yangu mimi. Kazi zote hizo nazifanya. Kwa hiyo mama, ili usife kioro hapa uondoke. Mwenyewe umwambie mwanao akufate uondoke. Bas, nimechoka, sitaki tena. Sina msaada na nyinyi. Na kufukuza mchana huu wa Ramadhani. Kisofa kakaangu. Hivyo unajua mimi nawe ni ndugu tumbo moja. Tumetoka katika mfuko mmoja kakaangu. Kwa unapenda kuninyima furaha mimi. Kwa unapenda kuninyima amani mimi kakaangu. Wewe si mama kama mama yetu alotuzaa sisi. Kwa unafanya hivyo kakaangu. Mama. Hapa palikuwa simu yangu alafu sioni. Simu mwanangu. Hebu angalia vizuri jamani hapo. Angalia chini hapo. Mama, simu yangu sasa hivi tu ilikuwa hapo. Wewe umepanda na simu ilikuwepo hapa. Imeenda wapi? Kina mama kama nyie mnatuchezeshaga michezo hivi hivi. Mnachukua simu zetu, mnaondoka nazo. Mnajifanya mmejitanda mashungi kiimani. Fuandi, hamuna imani. Wewe babangu, muogope Mungu mwanangu. Hebu ni search basi mwanangu, mkosi gani huyu? Mama, mimi hapana. Yaani sitakuelewa kabisa. Mimi mama nakupeleka polisi mwana, na simu yangu ile. Unakuomba babangu. Wewe, yaani simu yana ya bank, yaani wewe nimenunua 550,000 na yenyewe nimenunua kwa mkopo bado nalipa. Hapana mama. Isitutoke imani. Tutazame kwa wema. Mimi nimefanya yote haya kwa sababu yako, umeniambia chumvi ni rafiki yako wewe. Kuna ubaya gani wa mimi kumpenda rafiki yako wewe zaidi yako? Mimi nakosea kipi hapo kakaangu? Mama, watu wanaumwa saizi unamwambia maneno hayo, unafikiri yeye anajisikiaje jamani? Kakaangu, acha roho mbaya. Sasa basi. Huyu mama hapa aondoki. Na atakuja kuwa mama yangu mkwe. Na chumvi mimi ndo atakuja kuwa mume wako. Niliamua kukuelekeza mimi mwenyewe. Sawa. Ninahitaji nikusaidie. Na hata kama nimekufanyia ubaya, haipaswi kunilipa ubaya. Sawa. Anikutendea ubaya, mlipe kwa mazuri. Siko naendelea. Na una akili gani za kukupuka kiasi hicho? Kivipi? Kuna maana uelewe, si ndio? Unahitaji kunichomesha niko askari. Akiti, mtu gani? Mbona mimi si ndiko askari wala polisi ndugu yangu? Mimi mwenda wazimu. Mimi mwenda wazimu. Naitwa Bulldog mfupa kanga pua yambo. Twende mbele. Sikupigi. Sawa. Ila nakuelekeza tulate ya masira na ishe vipi? Siko naelewa. Twende mbele. Sikudhuru boy nielewe. Aujafunga wewe umeshinda na njaa. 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 Wewe umefunga mchana usiku na vuta bange. Wewe umefunga mchana usiku na kunywa pombe. Aujafunga wewe unashinda na njaa. Aujafunga wewe unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaona gamisifa we kaka. Aujafunga wewe unashinda na njaa. Aujafunga wewe unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani. Hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Aujafunga wewe umeshinda na njaa. Aujafunga wewe umeshinda na njaa. Aujafunga wewe umeshinda na njaa.
au jafunga, we umeshinda na njaa.